Hey, Max. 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 Umekasirika? Max. Inasema, Max. Auone inakuitika na inakufanyia hivi. Naenda wapi? Njaba. Ah, tungo sikaribia. Tungo sikaribia. Angalia kati hivi. Hey, unaogopa? Kaa hapa. Angalia, angalia niwapige picha mkiwa karibu naye. Simama hapa yani. Simama hapa hivi. Simama hapa hivyo. Simama uniangalie. Niangalie. Max. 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 Angalia ni hivyo. Mzifiche hapo. Max. Max. Come. Come. Come here, Max. Hey, Max. Napa ya venye naambiwa. Hats. Naringo ya nini? Nyami ingiambia yesi panya. Sena njo mwenyewe. Max. So Max ako na 29. Yes. 29 years. Yeah. Naye from Burundi.